Welcome, I'm Gitau. I'm going to give you a review of SJ Honda and Toyota. And gari safi sana, gari tamu. Hii iko hapa ya kutoa hewa. Kutoa kwa maji. Then the rims, beautiful. Rims safi sana, tire safi, gari kubwa, spacing you see. And a four wheel drive. And tukikuja hapa hata tail lights, see, ukiwa mahali kuna dark fog lights kwa tawa. Gari tamu sana, love the tires, beautiful tires. Road cruiser anywhere, rough road, nini, matope, maji, lami, beautiful, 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 sir. And you come, Danny? Mwaze mchango. Manisafi. Interior iko safi. Manisafi. The steering. Wacha hata minisikia vile matajiri usikia bwana. Gari safi sana. Neza tamani hata mi bwana, nipate hii bwana. Dashboard. Mwaze mchango. Interior iko safi. The steering. Gari safi, gari safi. Gari safi sana. Hii hakuna kubadilishwa. Dashboard. Kwa nakuja hapa tamu lights, gari safi, gari safi kuingia, ultimate tires, unaona hii hakuna kubadilishwa tio ama huu ati imekuwa manini. Hapa ndio mambo yote hufanyika. Gari tamu lights and protector, mtu akikuja kukuingia the wheels, lights, ziko safe. As I told you, SJ Cruiser Toyota, mwanzo kufanya mchango wa Kenya. Ultimate 9.